vijana ni nini? Wewe msanii uko si ndio? Mimi naimba tu. Naimba tu si ndio? Sasa ukaamua kuja tunangaja watu wetu sasa huko. Tulijaribia bizna bana. Tamu tunyonge yule jamaa. Hakuna watu wanaenda kwa ba. Ai. Hakuna. Kuna watu wanaingia ba. Sikizi bana kazi maridika. Ndio ndio hadi ya kumuua. Si mimi. Acha hiyo sio ndio mimi ulinyonga. Wewe acha hiyo. Sasa unajua mimi. Usiku nikienda kulala mimi nasikia sikia mazao. Sauti gani hizo jirani bana? Gita ni mti ngumu. Kidum. Ai ya Yesu kubwa. Wewe sauti ya gita. Kuna kitu ka Ha ha ha!
Imba Yesu, you're my leo. Now we pass it by.